Who is telling who? Who is pulling who? I wish Kanja well, the new Inspector General of Police, because Masekeli aliweka aibu idara yote ya National Police Service. Usiangukie hapo. Chunguza Kanja ukijua kwamba police were involved. Do not deny the fact. Hakuna wajinga Kenya tena. Hakuna. Bob Njagi amewekwa korokoroni 32 days bila hata kuona jua, ameweka pingu. You forget this is a nation under God and under the rule of law. There's such a thing as habeas corpus. Huwezi kumweka mtu kabla kumpeleka kwa mahakama within 48 hours. We have to secure the nation state. Now this nation state requires ujasiri wa kipekee kama ambavyo ujasiri ambao ulionyesha na vijana wetu. Jukumu letu sasa sisi ni tutengeneze nchi, governance, tuitengeneze vizuri, gavana wapate pesa zao under devolution, maaskofu wawe na heshima yao, and then we hand it over to the next generation, and the next generation is Generation Z. Hey. The university education is corrupting. Kumeletwa vinu vingine sijui ilitolewa wapi, lakini juzi nimegundua ilitolewa wapi. Nyinyi mmesikia mambo ya Adani. Adani kazi yake ni kuja kununua chochote ambacho kiko na faida Kenya hii. Ameanza na airport. Mnajua kiongozi wetu atatupa mengi zaidi, lakini amenunua airport. Ama hapo katika safari ya kubeba airport. Na nakubaliana na kijana alisema kwamba akinunua abebe aende naye, kwa sababu pale tunataka kuweka kitu kingine. Tutaleta Wilson kutoka kule iko tupeleke kule naye tuipanue, lakini asifikirie atanunua na akae naye hapa. Abebe aende huko ili naye. Ukiangalia maneno ya JSS, party leader, we are going to lose a generation in this country. Ukiangalia masomo ya JSS, walimu ambao wanafunza ni walimu walifunzwa nini wataenda kufunza. Wanafunzi wenyewe ni wanafunzi. Sasa ukiangalia system is very confused. Kwa sababu for example next year hii inaitwa grade 9 ambayo inaambiwa inaenda ni kama sasa form 1. Hao watoto wako grade 9 wanatakiwa kwenda kwa darasa. Na yale mashule tuko nayo sasa hakuna madarasa ya grade 9. Alafu ukiangalia ile 844 yetu ambayo haikuwa mbaya sana, bado form 1 wa next year in every secondary school of this country there will be classrooms that will be empty. Sasa tunajiuliza mashule yanang'ang'ana kujenga madarasa ili yani tuko na form 1 sitakuwa hazina wanafunzi. I am calling upon the government of this country to rethink the JSS and grade 9. Can we have the grade 9s absorbed in all secondary schools to occupy those classrooms which are in every secondary school? Kwa sababu tunalia hatuna pesa, alafu tunawacha. Then we must look in that Education Act. Tuseme this 844 haikuwa mbaya sana. We can only incorporate the curriculum based system to 844 so that we realize what is going to happen. Sawa. Tuko pamoja. Asante. Niseme asante sana Deputy Governor kwa kuandamana nasi. The church Mesisi Yesu. God is good and all the time. Bishop and the clergy, waumini wa hii kanisa, our party leader, all protocols observed.
Leo hii tumekuja hapa. Oh, thank you. Tumekuja. Rais Ruto ameleta mfumo mpya ambao unanyima na hauna mpango mwema kuhakikisha ni nani anafaidika na pesa ya serikali na nani hafaidiki. Na hiyo imeleta shida kubwa sana. Na tunaeleza rais, kama inawezekana, mara moja rudisha hiyo mfumo ya zamani. Rais Ruto mwenyewe angesoma kama hakungekuwa na boom na ile pesa ilikuwa inapeanwa kwa vijana wa university na kama serikali haikulipia university. Kwa hivyo wakati alikuwa maskini alisaidiwa na serikali, lakini yeye wakati alikuwa tajiri amesahau ya kwamba kuna maskini Kenya hii, na amesahau ya kwamba wanafunzi wa watu maskini wanahitaji elimu ya chuo kikuu. Kenya tuna katiba, tuna mwongozo wa sheria. Kama watu wanataka kufanya maandamano, wana haki ya kikatiba, sababu wamefinywa na ushuru, wamefinywa na sera mbaya ambayo inafanya watoto kutoka jamii maskini sasa wasiende chuo kikuu, wamefinywa na ufisadi, sababu wanaona ile mali ya umma ya Kenya iko inauzwa.